nikamueleza, nikamkatia kwa sababu ya hiyo pombe. Kama si hiyo pombe inaitwa Blue Eyes, my dear, singe deal na huyo mwanamke. Let me tell you the truth. Ni muoldi kwangu, lakini kwa vile hiyo pombe Blue Eyes ilinipea nguvu, nikaona Caroline ni mdogo, unaona. Hata tukiendaga kwa baba, unaona ukiwa hivi unaesaona mama ni mzee, lakini ukunywa Blue Eyes unaona, unaona anaweza kuwa kitu kafoa kasichana kazuri. So unaona Blue Eyes si mbaya vile. Napenda timu yangu Chelsea Blue Eyes unaona. Baka 28 tu hemo, madam. Ni baki custody, madam. Siningomba kama nizo vitu niache niendelee kuchapa kazi yaona. Ama kama conductor, mimi ni makanga yaona. Napenda kujisaidia yaona. See, on the 28th, the government is going to take care of you until the 28th. Okay. Thank you. I like it that much. Thank you so much. Thank you.